بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام وجعلنا من خدام سنة نبيه المصطفى عليه الصلاة والسلام، والصلاة والسلام على صفوته من خلقه سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بعد أكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا أماني ونمتومي محمد صلى الله عليه وسلم حتونا بوليكم شكور مولى أم بايا أم توفقية تينا تكاويزا كوي باتس كما يليو أما بحقيقة سي وزويت بالين توفيقي كتوكو مولى سبحانه وتعالى. الحمد لله، jana tumezungumzia kuhusu takwa, maana ya takwa na faida za takwa kwa uchache. Na katika maana ya takwa hasa tukaeleza ile ambayo kwamba al-Imam Ali aliulizwa kuhusu maana ya takwa, akajibu kwamba al-khawfu min al-jalil, kisha wal-amalu bit-tanzil, kisha wal-qada'atu bil-qalil au ar-ridha bil-qalil, kisha walistiidalu liyomi rahim. Ingawa hatuku ifasiri, lakini maana yake ni kwamba al-khawfu min al-jalil ni kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala. Al-jalil ni katika asma'u Allah, majina ya Mwenyezi Mungu, imekuja kwa wizani wa fa'il. Kisha wal-amalu bit-tanzil, na kufanya kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu muislamu inatakana wakati wote ukifanya amal basi ufanye kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Usifanye kwa ajili ya kuonekana, usifanye kwa ajili ya kusifiwa, bali ufanye kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kisha walqana'atu bilqalil, katika takwa Allah ama ni ucha Mungu zaidi, wakati ukipata kidogo unaridhika. Kwa hivyo hii ni alama ya kuwa wewe ni mcha Mungu, wakati utapata kidogo na ukaridhika. Kisha walistiidadu liyomir rahim, mwanadamu wakati wote inatakana ufanye maandalizi, ujiandae kwa sababu ya kesho siku ya kiyama, ujiandalie kitu ambacho kwamba kitakufaa kesho akhera insha Allah taala. Kisha tukaizungumza hadithi ya mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alimuhusia Muadh au alimuhusia Jundub, pia na akatuhusia sisi sote pale aliposema ittaqillaha haithu ma kunta waatibii sayiata alhasanata tamhuha. Tukajaribu kueleza kilima kimoja cha takwa. Mtume Muhammad akaendelea akasema waatibii sayiata alhasanata tamhuha, kisha ufuatishe baya kwa kufanya zuri. Wakati muislamu utafanya jambo lolote baya, basi inatakana ufanye zuri liweze kufuta hili baya ambalo kwamba umelifanya. Asayia hapa ni kilima ambacho kwamba ni shamila, kimekusanya madhambi madogo na walikabiri na madhambi makubwa. Kisha kwa hivyo wakati utafanya jambo lolote baya, ukafanya dhambi ndogo au ukafanya dhambi kubwa, basi inatakana ufanye zuri ili hili zuri liweze kufuta hili baya ambalo kwamba umelifanya. Na mazuri ni mengi, kasadakati, kama vile kutoa sadaka. Ukitoa sadaka, basi thawabu hizi zinafuta lile baya ambalo kwamba umelifanya. Waswalati, vile vile kuswali, haswa zile salawati za maktuba, ukaziswali kwa wakati wake, ukasimama usiku ukaswali, ukamlilia Mola subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusamehea yale mabaya uliyofanya. Vile vile kufunga, na haswa pia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kukithirisha kuleta istighfari na dhikiri, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehea yale madhambi yako ambayo kwamba umeyafanya. Hii ndio maana wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha. Maana yake tamhul hasanatu as-sayyi'a. Lile zuri litaweza kufuta nini? Ili baya ambalo kwamba umelifanya. Kisha mwanamtume Muhammad akaendelea akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kisha utangamane na watu Muislamu kwa tabia nzuri, ai amilhum waashiruhum bihusnul khuluq. Amilhum waashiruhum
بحسن الخلق تangamana na watu amiliana na watu kwa tabia nzuri na alhamdulillah wanazuoni wetu baadhi yao wamejaribu kuigawanya tabia njema tabia nzuri akasema alakhlaqu tanqasimu ila qismaini kwamba akhlaqi tabia inagawanyika vigawanyo viwili kigawanyo cha kwanza ni husnul khulqi ma'a Allah kisha cha pili ni husnul khulqi ma'a ibadillah kigawanyo cha kwanza sema ni husnul khulqi ma'a Allah ni kuwa na tabia njema wewe mwanadamu kwa Mola wako na maana ya tabia njema wewe mwanadamu kwa Mola wako ni nini ni alla yaraka haithu nahaka wala yafqidaka haithu amaraka ni asikuone Mola alipokukataza na asikukose alipokuamrisha nafikiri jana tumeieleza kwa urefu kidogo hii ndio tabia nzuri mwanadamu kwa Mola wake kisha tabia nzuri wewe Muislamu au wewe mwanadamu kwa mwanadamu mwenzako nayo wanazuoni wakaigawanya mara tatu au zaidi ya tatu ya kwanza wasema asabru ala aladha wewe Muislamu ni katika tabia nzuri ukisubiri kwa maudhi asabru ala aladha ukasubiri juu ya maudhi inatakana wewe Muislamu wakati wote ama wakati utaudhiwa na mtu yoyote ama ukapatikana na jambo la kukuudhi wewe inatakana usubiri hii ndio tabia nzuri katika Uislamu asabru ala aladha kusubiri juu ya maudhi au katika maudhi kisha tabia nyingine asema kaful adha kuzuia maudhi kwa njia moja ama nyingine na ndugu Muislamu usije ukawa wewe ni sababu ya kuudhi watu kwa ulimi wako kwa uwezo wako uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi Muislamu akisawa sawa ni yule ambaye kwamba waislamu watasalimika min lisanihi kutokamana na ulimi wake wa yadihi na mkono wake kwa hivyo kaful adha inatakana muislamu uzuie maudhi wala isiwe wewe ni sababu ya kuleta maudhi na kuna wengine ambao kwamba Mwenyezi Mungu pengine hakuwapea uwezo wa kuwaudhi watu hakuwapea nguvu ya kuweza kuwaudhi watu wakawa wanatumia ndimi zao katika kuwaudhi watu haswa katika usengenyaji na hii ni sifa mbaya kabisa kisha sifa ya tatu ama tabia ya tatu ambayo ni katika tabia nzuri talaqatul wajhi kuwa na uso wa furaha ukamuonyesha muislamu mwenzako au binadamu mwenzako uso wa bashasha uso wa furaha hii ni katika tabia nzuri mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tahtiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talib usidharau kitu chochote chema au jambo lolote lema tukapigiwa mfano hata kama ni kwa kumuonyesha mwenzako ndugu yako uso wa furaha lakini sio uso wa furaha juu peke yake ikawa ndani una kinyongo ikawa ndani una hiqdi ikawa ndani ya moyo una baghdha umebeba una uso wa Abu Bakar lakini moyo wako ni wa Abdullah bin Ubay bin Salul uwe na uso wa furaha uonyeshe uso wa furaha mbele ya mwenzako Muislamu au ndugu yako ndani na nje kisha wanazuoni wakaendelea wakasema katika tabia nzuri pia ni badhlu maarufi kufanya jambo jema kufanya jambo zuri na maarufi hapa kuna tambihi nataka niitoe ndugu zangu Waislamu badhlu maarufi kufanya jambo jema si kila jambo ambalo kwamba unaliona wewe ni zuri ni jema ama ni lema fanya jambo zuri ambalo kwamba sheria imelifanya kuwa zuri natoka tukaambiwa hasa sisi ahlus sunna wal jamaa sisi zuri alhusnu ma hasanahu shar'u zuri ni lile ambalo kwamba sheria imelifanya kuwa zuri wal qabihu ma qabbahahu shar'u na baya ni lile ambalo kwamba sheria imelifanya kuwa baya hii ndio kwa ufupi tabia nzuri ambayo kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwe nayo sisi waislamu tusubiri katika maudhi tuzuie maudhi tuonyeshe uso wa furaha mbele za ndugu zetu binadamu wenzetu awe ni muislamu
awe si muislamu, wewe natakana umuonyeshe uso wa furaha. Na ndio maana bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mtume wetu kiongozi wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu katika Qur'ani pale alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin 'azim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu, uko juu ya tabia njema. Na sisi tunamfuata bwana mtume Muhammad, lazima tujifananishe na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tabia haswa. Manake Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, iwe kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtazamo mzuri. Yani sisi tumwangalie bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi namna gani, ameamiliana na watu namna gani, na sisi tuweze kujifananisha na yeye ili tuweze kufaulu fi dunia wal akhirah. Na ndio maana hata al-Imam Usiri, mwanachuoni mkubwa huyu, akieleza katika kitabu chake Burdatul Madih, akimweleza bwana mtume Muhammad pale aliposema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Bwana kama huyu yomweleza mtume asema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluq, mtume Muhammad amewashinda mitume wote, fi khalqin katika umbo, wa fi khuluqin na katika tabia. Na yeye si maneno yake haya, alinukuu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahu ala ba'd, hao mitume tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Ibn Abbas radiyallahu anhu ambaye ndio hibrul umma ama habrul umma asema ba'dahum, hapa ni mtume ba'dahum, ya kwanza ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio al-Imam Busiri akasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi, mtume Muhammad amewashinda mitume wote kwa tabia, kwa umbo na kwa tabia. Mtume alikuwa ni mzuri sana, na ndio maana mtume Muhammad alikuwa ni mzuri sana. Ndio maana katika hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik yasema, na hapa ni kumaanisha kwamba sio kwamba hao mitume wengine walikuwa si wazuri, la, lakini mtume amewashinda. Anas bin Malik yasema ma ba'atha Allahu nabiyan illa hasanul wajhi wa kana nabiyukum ahsanahum wajha wa sura, ma ba'atha Allahu nabiyan illa hasanul khul illa hasanul wajhi, hakutuma Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume yoyote isipokuwa ni mzuri wa sura. Lakini wa kana nabiyukum, na alikuwa mtume wenu, ahsanuhum wajha, ahsanahum wajha, alikuwa mtume wenu ni mzuri wao wa uso wa sura, na sura pia atufu tafsiri utaweza sema namna hiyo. Kwa hivyo mtume alikuwa ni mzuri. Hata siku moja mtume Muhammad yoeleza wakati alipopelekwa Isra wal Mi'raj, alipopanda alifika katika mbingu ya tatu akamkuta Nabii Allah Yusuf. Mtume yoeleza asema nimempata Yusufu wa kad u'tiya shatara jamal, Nabi Allah Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri ule aliopewa Nabi Allah Yusuf uliweza kuathiri wanawake. Ukisoma katika sura tu Yusuf utakiswa kamili utakipata pale. Lakini mtume alikuwa ni mzuri zaidi. Na uzuri wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umechanganyika ama umechanganywa na baha, utisho. Wanawake walikuwa hawawezi kumwangalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hata wale maswahaba wa mtume walikuwa hawawezi kumwangalia mtume free moja kwa moja hivi, walikuwa kimwangalia kidogo kisha wanaangalia chini. Ndio maana hata Aisha radhiallahu anha asema lau wale wanawake waliojikata vidole vyao kwa kumuona Nabii Allah Yusuf wangemuona mtume laqatta'na qulubahunna, lau wangemuona mtume Muhammad wangejikata nyoyo zao. Na baadhi ya wanazuoni wanasema lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angedhihirisha ule uzuri wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hata maswahaba wangeshindwa kumwangalia kabisa. Mtume alikuwa ni mzuri sana. Kisha wa fi khuluq, mtume Muhammad alikuwa amewazidi wale mitume kwa tabia. Itoshe aya ambayo nimetangulia kusema wa innaka la'ala khuluqin 'azim,
Hakika yako wewe bwana mtume Muhammad uko juu ya tabia tukufu, na aya hii ni jamian mania, maana yake imekusanya kila aina ya sifa za bwana mtume, kila aina ya sifa nzuri kwa bwana mtume, na yazuia kila aina ya sifa mbaya kuingia kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosha. Ndio maana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema innama ana bu'ithu li utammima makarim al akhlaq, mimi nimetumwa kuja kutimiza tabia tukufu. Maana yake ni nini? Hata wale mitume waliotangulia walikuwa na tabia nzuri, lakini mtume Muhammad amekuja kukamilisha tabia tukufu. Kisha al-Imam Busiri akaendelea kusema sema wala miudanuhu fi ilmi wala kalami wala miudanuhu, wale mitume hawakumkaribia mtume fi ilmi, ni katika ilmu. Mtume alikuwa na ilmu ya hali ya juu. Wa kaifa yudanuhu wa min ulumihi al-Qur'an, na ni vipi watamkaribia mtume na katika ilmu za mtume ni Qur'an. Qur'an ambayo kwamba al-hawi li jami'i al-ulum ama al-hawi al-ulumi al-awwalina wal-akhirina, Qur'an iliyokusanya ilmu za mwanzo na wa mwisho na zinginezo. Tena istoshe Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuamrisha pale alipomwambia wa qul rabbi zidni ilma, sema ewe Mola nizidishie ilmu. Mtume alikuwa na ilmu ya hali ya juu. Ndio maana katika hadithi iliyopokewa na Anas, iliyopokewa na Ibn Abbas, asema wakati mtume anazaliwa, lamma ulida an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, pindi mtume alipozaliwa, qala ridwan khazinul janna fi udhnihi abshir ya Muhammad fama baqiya li nabiyyin ilmun illa waqad u'titahu wa anta aktharuhum ilma wa ashja'uhum qalba. Wakati mtume anazaliwa, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa na Ibn Abbas, asema wakati mtume anazaliwa, ridwan yule malaika ambaye kwamba ndio khazinul janna, mlinzi wa pepo, alikuja akamwambia mtume katika sikio lake, abshiri ya Muhammad, jibashirie ewe Muhammad, fama baqiya linabiyin, haijabakia kwa mtume yote elimu illa waqad u'titahu, isipokuwa wewe umepewa. Wa anta, na wewe Muhammad, aktharuhum ilma, ni mwingi zaidi wa ilmu kwa wao, wa ashja'uhum qalba, na wewe ndio mshujaa zaidi. Mtume alikuwa ni shujaa katika sifa zake. Kisha al-Imam Busiri akaendelea akasema wala karami, na ndugu Muislamu atakotanabai hapa, al-Imam Busiri asema wala miudanuhu fi ilmi, hawakumkaribia katika ilmu, si kwamba wamemkaribia katika mengine, la, kwa sababu al-ilmu ndio rasul fadhai, ilmu ndio zaidi, ndio bora zaidi maana yake. Kisha wala karami, wala hawajamkaribia katika ukarimu. Mtume alikuwa ni mkarimu sana, mtume alikuwa ni mkarimu sana. Ndio maana tukaambiwa kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ajwada nnasi, mtume alikuwa ni mtoaji zaidi wa watu. Wewe kama unatoa, mtume Muhammad alikuwa zaidi yako katika kutoa. Bali katika hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik asema wakati mmoja mtume anachunga mbuzi zake, akatokea mtu ambaye sio Muislamu, akamkuta mtume anachunga mbuzi wake katika baina jabalaini, katika majabali mawili. Basi mtu kama yule akamwambia Muhammad, nipatie mbuzi katika hawa mbuzi wako, naomba unipatie bwana mmoja. Basi mtume Muhammad akampatia, bali katika riwaya nyingine unaambiwa alimpea wote. Yule bwana akafurahi, akastaajabu, akachukua wale mbuzi akakimbia mpaka kaenda katika watu wake. Alipofika akamwambia, ya qaum, enyi watu, ama enyi watu wangu, silimuni fa inna Muhammad yuti ataan man la yakhafu al-fakra, silimuni, hakika Muhammad anatoa tena katika watu ambao kwamba hawaogopei ufukara. Kwa hivyo ndugu Muislamu, haswa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukifirisheni kutoa, na si lazima wewe ni tajiri. Huu ni mwezi wa maskini na tajiri. Chochote ambacho kwamba uko nacho, basi mfuturishe mwenzako, toa. Kama katika miezi mingine ulikuwa hutoi, basi katika mwezi kama huu tupatilize, mimi na wewe inshallah taala.
asa tuweze kupata zile baraka na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah taala. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.